Chanzo. Nataka moja kwa moja tuungane na Tobias Chanji, bila shaka atueleze ni yapi yanaibuka kuhusiana na tukio hili, kutiwa mbaroni kwa mhubiri Ezekiel, pengine ataendelea kuzuiliwa zaidi. Chanji, tueleze. Naam, kama ulivyosema ni barabara kabisa. Ni kuwa dakika chache zilizopita hakimu mkuu katika mahakama haya ya Shanzu ambaye ni Joe Omido ametoa uamuzi kuhusiana na maombi yalikuwa yameombwa na upande wa mashtaka wakitaka mhubiri Ezekiel Odero kuweza kuzuiliwa kwa siku 30 wakiendelea kufanya uchunguzi wao. Wanasema kuwa wanamhusisha na mauaji ambayo pia yamekuwa yakitokea katika kanisa lake la New Life Prayers International lililoko katika sehemu ya Mavueni. Wanasema hii ni kutokana na rekodi ambazo wamepata au stakabadhi kutoka kwa vituo vya maiti vilivyopo karibu. Vile vile wamesema kuwa huenda ana uhusiano wa karibu na yule mhubiri tatanishi Paul Mackenzie ambaye alikamatwa na ambaye yuko kizimbani huko korokoroni kufikia sasa kuhusiana na yale mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka au yakiendelea katika eneo la Shakahola. Wanasema kwani aliweza kumuuzia mhubiri Ezekiel ile televisheni yake na tayari alikuwa amelipa shilingi 500,000 katika awamu ya kwanza. Kumbuka kuwa Ezekiel alikuwa akitetewa na wakili wake ambaye ni Jared Magolo, ili hali upande wa mashtaka kumekuwa na Jamin Yamina ambaye alikuwa akiongoza upande huo, ila kulingana na Magolo anasema kuwa hakuna ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa Paul Mackenzie na Ezekiel Odero wanahusiana kikazi au la, kwa anasema televisheni na mauaji ni mambo mawili ambayo yapo tofauti kabisa. Na hivyo alikuwa anasema ombi ambalo alikuwa ameomba upande wa mashtaka la kuwa Ezekiel aweze kuzuiwa kwa siku 30 likataliwe. Na uamuzi ambao ametoa hakimu mkuu Joe Omido ni kwamba mambo ambayo yamesemwa hapa katika pande zote ni mambo ambayo yanafaa kukaguliwa kikatiba na kuangaliwa kwa undani sana, na hivyo hangeweza kutoa uamuzi huo hii leo. Na kwa kuwa kesho ni wikendi na tunaelewa kuwa siku ya Jumapili, Jumatatu vile vile itakuwa ni siku ya leba, amesema kuwa uamuzi wake atatoa siku ya Jumanne baada ya kupitia katika yale ambayo maombi yamesemwa au yameombwa na pande zote. Na kwa sasa Ezekiel atakuwa anapelekwa katika kituo cha bandari ya Mombasa ambapo atakuwa anazuiliwa hadi siku ya Jumanne. Kumbuka hiyo jana alizuiliwa katika kituo cha polisi cha Makupa na amekuwa akilalama kupitia wakili wake kuwa kituo hicho hakina hata sehemu ya kuketi, na hivyo alikuwa anataka sehemu ambayo itakuwa labda kubwa kidogo aweze pia kuzungumza na wakili na wale ambao watakuwa wakienda kumuona. Mahakama ilikuwa imefurika na wengi wa wahubiri na vile vile wafuasi wa kanisa hilo la New Life Prayer Center kutoka Mavueni ambao walikuwa wamefika tu katika sehemu hii kuonyesha jinsi walivyo pamoja na huyu mhubiri Ezekiel Odero. Kumbuka kuwa alikamatwa hiyo jana akiwa anajitayarisha kwenda katika taifa jirani la Tanzania katika jiji la Dodoma ambapo alikuwa afanye maombi ya umma. Naam, asante sana. Letu tu ni jicho basi kusubiri hadi siku hiyo ya Jumanne, juma lijalo, ambapo tutakuwa tunafahamu mbivu na mbichi kuhusiana hatma ya mhubiri huyo Ezekiel anayehusishwa vile vile na mhubiri tata Paul Mackenzie ambaye naye vile vile anaendelea kuzuiliwa. Tukisonga mbele ni kwamba